Wewe nikuulize, ukiangalia pesa hivo, huoni kuna pahali hazipendi kukaa? Ukiangalia pesa hivo, huonagi kuna mikono hazitaki? Completely hazitaki. Kwa nini mimi nikipata pesa, fulani amegojeka? Sijui nani amemeza wewe. Sijui nani anafanya nini. Kwa nini? Kwa nini? Na wakati sina, mumetulia hivo, mumetulia hivo. Hakuna kitu inafanyika. Wacha tu niipate kidogo hivi. Sijui mtu amemeza webe, sijui mwingine amefanya nini. Sasa pesa tunaulizanaga nini? Tulikoseana wapi? Mimi nilikosea wapi? Pesa, nakuheshimu, nakupenda, nakutafuta kila wakati, nakubebelezaga. Pesa, kwani nini baya nani? Tulikosania wapi? Suniambie tu nirekebishe. Yaani anytime nakupata, unafanya juhudi tu utoke tu kwa mikono yangu uende. Pesa wewe. Tafadhali pesa. Nakuomba utulie. Tulia. Tulia. Nakupenda. Nakupenda na roho yangu. Nakupenda kabisa pesa. Wacha kunitoroka. Ukikuja kuja utulie. Kuja tu utulie. Tulia tu pesa. Pesa tulia tu tafadhali. Nakuomba kwa heshima tulia. Tafadhali tulia. Mimi nakupenda sana pesa.